to my wife Myra. I've known you for, I think it's been 6 or 7 years right now, probably 6. But at this young age, you have impacted my life in so many ways. It may be difficult to comprehend, but I understand. And wakati nakuwa, I mean, nilijua kwamba mke nitakayemwoa atabadilisha jina la mwisho kuja kuwa langu au kwa wangu, lakini sikuwahi dhania kama angeweza kubadilisha jina la kwanza pia. For this, I thank you, appreciate you. I promise to love you, and I dedicate this toast to you, God willing, to our children and to the future generation. Thank you very much, and I love you so much. Tunamwombea maisha mema, tunamwombea neema na baraka za maisha, aone rangi zote nzuri katika ndoa yake. Siku zote utakuwa bado mdogo wangu. Kuna kipindi nakumbuka niliumwa nikiwa shule, and tukakuacha wewe ukiwa bado uko shule, nikaenda hospitali. Watu wakashangaa ukapata the same symptoms as nilivyokuwa naonyesha. Lakini daktari alichotuambia ni kitu kimoja. Kwa nini mmemwacha peke yake mkamchukua pacha yake mkampeleka hospitali? And from there, kila mtu alielewa the bond we shared pamoja. Fanya hivyo kwa sababu katika maisha tunatambua kwamba lazima mkaenende kujijenga kiroho ili muweze kufanikiwa katika maisha na kufanikiwa katika ndoa yenu. Jeri, umpende mdogo wangu. Umonyeshe upendo ule ambao niliwajua for 5 years ago.